Karibu sana katika study room KE mahali ambapo tunakupakulia mengi katika uh, elimu, elimu yako, elimu ya mtoto wako, elimu ya jamii kwa jumla. Hakikisha kwamba umesubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata taarifa kamili pindi zinapochipuka. Hapa ndani utaweza kupokea mengi zaidi ambayo yataweza kusaidia wakati huu ambapo tunakabiliana na changamoto kuu ambapo tunarejelea ugonjwa wa corona. Leo hii tunataka kurejelea viumishi vya idadi na basi tunafaa kwanza kwa kujiuliza viumishi vya idadi ni nini na vimegawa katika uh, vipande vingapi mwanzo kabisa kwenye picha picha hizo uh, picha hii ambayo unaweza kuona unaona hapo kuna watu wangapi ama kuna suruali ngapi uh, suruali ukiangalia kumbuka kwamba suruali huvaliwa kuanzia kiunoni hadi kwenye fundo la miguu hivyo basi uh, kuna suruali uh, sita kwa jumla na suruali hizi sita zinaashiria watu sita hivyo basi kwa sababu ya uh, kutambua idadi kamili ya sita tunarejelea vivumishi ambavyo vinatumika kudadisha nomino husika basi vivumishi vya idadi huwekwa uh, katika vitengo vitatu vikuu na hapa kuna vivumishi vya idadi kamili vivumishi vya idadi ya nafasi katika orodha na vivumishi vya idadi isiyodhihirika haya tunapoanza na viumishi vya idari kamili a, angalia kwenye picha yetu tena utapata kwamba ukiulizwa kwamba kuna wasichana wangapi katika picha hiyo a, a, wavulana ni wangapi nao katika picha hiyo pia utasema kwamba wasichana ni wawili na wavulana ni watatu kwa hivyo kwa jumla wanaume pamoja na wake ni wote kwa jumla ni watano hivyo basi tunaporejelea idadi kamili tunazungumzia watu watano hivyo basi idadi kamili huonyesha idadi kamili bila kukisia na hapa tunaweza kuzungumzia idadi kwa tarakimu nambari au maneno na ujue kwamba 7 ni uh, idadi speciali, hapa ambayo inaitwa idadi sugu kwa sababu gani idadi hizi hazichukui vya mishingeli vya nomino husika hivyo ngombe ni sita Uh, viti ni sita uh, miti ni sita uh, tukirejelea magari ni sita ukiangalia kwenye mifano unaangalia unafaa kujua kwamba nomino yoyote ile uh, nomino pamoja na viwakilishi vya nomino huelezwa zaidi kwa kutumia vivumishi hivyo basi ikiwa nomino hapa ni mwanafunzi au manyani au ngurue au njio ama viatu ni nini ambacho kinazungumzia zaidi kuhusiana na nomino hizi mwanafunzi tunarejelea mwanafunzi mmoja kwa hivyo mwanafunzi mmoja amewasili mmoja ni idadi kamili manyani kumi tunarejelea idadi ya manyani kwa hivyo ni kumi nguruwe ni wanne alafu njiwa ishirini na wanane na wanne alafu viatu kumi na vinane kwa hivyo kwa jumla hujue kwamba vivumishi vya idadi kamili hapa tunarejelea idadi bila kukisia na sita saba tisa na kumi ni idadi uh, sugu katika picha hizi mbili Uh, ukiangalia vizuri kwa utashindwa kujua ama nikikuuliza kwamba ni watu wangapi ambao wapo katika picha zenyewe uh, huenda ukasema kwamba wafuasi hao wa timu ya kijerumani ni maelfu hapo tunarejelea maelfu ya watu lakini uka hujui kabisa uwezo ukatambua idadi kamili na ukirudi okay, hapo chini unaona sanders anapotoa hotuba yake unapata kwamba kuna wengi wanaomsikiliza lakini hawa wanaomsikiliza ni wangapi kwa jumla pia ni vigumu kujua hivyo basi tunaporejelea viumishi vya idadi isiyodhihirika ama idadi kiasi hapa tunarejelea idadi ya nomino bila kuvigawa maneno yanayotumika ni kama anuai, haba tele Ingi au ngii na chache hivyo basi tunaporejelea sehemu hii hatujui kwa jumla ni wangapi kwa hivyo tunakisia kisia tu kisia kisi tu basi viumishi vya idadi isiyodhihirika inaweza kutumika vipi katika uh, sentensi mifano katika sentensi tuna magari mengi yamekwama katika kinamasi hicho hapa tunarejelea utele wa magari hatujui ni mangapi kwa jumla lakini idadi ama kujua utele wake unategemea wewe binafsi wengine kuna wale ambao magari mawili ni mengi na kuna wale ambao magari elfu ni mengi pia nafasi ya dimu ikipatikana ni afadhali uchukue hatua tunarejelea nomino ambayo ni nafasi kwa hivyo kivumishi pale ni adimu alafu mchezaji huyo alimiminiwa sifa belele tunarejelea nomino sifa ambayo inazungumziwa uh, zaidi kwa kutumia kivumishi cha idadi Uh, belele alafu siafu tele wameuvamia mti ule wa mhogo siafu ni nomino na tunarejelea tele ambayo inatuacha bila kujua tunarejelea idadi gani hasa hata hivyo kuna mengi ambayo tunafaa kuyafahamu zaidi kuhusiana na viumishi hivi vya idadi isiyodhihirika kwamba unapotumia ngii ngi kumbuka tu katika hali ya wingi uh, ila unapo una wakati ambapo unaweza kujikuta ukirejelea kwa kutu, uh, unaporejelea ngii kutumia kielekezi cha nomino ili kurejelea hali ya umoja kwa mfano unaposema mungu ni mwingi wa rehema hapo umetumia ngii ila kwa kurejelea umoja lakini ujue yote hayo ni kutokana na kielekezi cha nomino uh, bila hivyo ujue kwamba ngii ama ingi hutumika tu katika uh, hali ya wingi pekee basi hatua ya mwisho uh, ni aina ya kivumisha idadi ambacho tunarejelea hapa uh, kivumisha idadi uh, ya nafasi katika orodha na hapa sasa ukiangalia kwenye picha yenyewe kuna watu wengi ambao wanashindana pale kuna yule anayechukua nafasi ya kwanza wapili watatu wanne watano sita hadi saba basi watu hawa wako katika usanjari fulani wanashindana na hivyo basi tunapotaja nafasi katika orodha ndipo tunarejelea aina hii ya kivumishi cha idadi kinachotajwa ni changapi hasa katika msururu wenyewe huyu aliye mbele ni wa kwanza kwa hivyo basi vivumishi hivi hutumika pamoja na kivumishi kiunganifu kama vile lacha, wakwa na kadhalika kwa kutegemea ngeli uh, tofauti tofauti mfano katika sentensi utasema mtoto watano amewasili darasani hapa wa tano inarejelea nafasi yake uh, huenda kulikuwa na wakwanza wapili ambaye aliingia amba watatu akaingia wanne akaingia sasa watano amewasili um, mwanafunzi wa sita ni kama amejikwa chanda chake hapa inamaanisha kumeingia tayari wanafunzi watano basi huyu wa sita akawa tayari ana tatizo alafu ngombe watano amepotea wiki hii kukabakia watano hapa pana kizungumkuti kiasi kwamba kuna watano ambayo haijaunganishwa na kuna watano ambayo imeunganishwa hivyo basi watano ambayo imetumia kiunganifu wa a, inarejelea nafasi katika orodha kwa hivyo ngombe ambaye anachukua nafasi ya tano amepotea halafu idadi iliyosalia ni ngombe watano ime, a, idadi ambayo tunarejelea pale ni ya ng'ombe watano pekee kwahio hapo ni idadi kamili basi tunapokaribia tamati ni vizuri sana tuweze kuchemsha bongo ili tuweze kuelewa mengi ikiwa tumeshika tume vizuri ama hatujashika vizuri maelezo yale ambayo yametolewa hapo awali kuna sentensi mbili hapa ambazo zitaweza kutuelekeza zaidi sentensi ya kwanza inauliza tofauti ya maana kati ya wanne na nne ni gani tofauti ya maana kati ya wanne na nne ni gani halafu swali la pili ni maneno yapy ambayo ni vivumishi katika sentensi hii mbwa waliwafukuza vijana wanne waliopita hapo mbwa waliwafukuza vijana wanne waliopita hapo natumai tayari ushaweza kupata jibu lako na hivyo basi wacha tuone ikiwa jibu lako ni sawa na jibu halali linalofaa kuwepo katika uh, katika maswali haya swali so, la kwanza wanne ya kwanza inarejelea idadi kamili Halafu wa wanne ya pili inarejelea nafasi katika orodha hivyo basi jibu litakuwa wanne wa ni kuonyesha idadi kamili na wanne ni anayechukua nafasi ya nne katika orodha kiteuzichocha halafu katika swali la pili ni maneno yapi ambayo ni vivumishi katika sentensi hii mbwa waliwafukuzwa vijana wanne waliopita hapo aa, kivumishi kumbuka kwamba hueleza zaidi kuhusu aa, nomino au kiwakilishi hivyo basi nomino iliyotumika katika sentensi hii ni gani kuna mbwa na kuna vijana nini kinachoeleza zaidi kuhusu mbwa hakuna na nini kinachoeleza kuhusu vijana wanne ambayo inaeleza kuhusu idadi ya vijana hivyo basi wanne ni kivumishi cha idadi na idadi gani idadi kamili natumai umemakinika zaidi hivyo basi like page yetu subscribe ili uweze uh, kupata uhondo kamili pindi tunapoweka uh, video nyingine tofauti tufaut, tofauti hakikisha pia kwamba umeangalia na kufuatilia kwenye facebook na twitter ili uweze kupata na kumakinika zaidi tukutane tena panapo majaliwa yake mwenyezi mungu baadaye